Ramake Online. Lakini bwana IP amefunguka kuhusiana na namna ambavyo walimnyima Diamond Platinum's Collabo. Walimnyima Collabo kisa na maana, ametoa sababu fulani hivi ya kipumbavu sana, by the way. Inachekesha lakini pia inasikitisha at the same time, sababu ni kama fundzo fulani hivi kwa wasanii. Usije kumdharau mtu maana kesho na kesho kuto ujui nyota yake itakuja kung'aa kiasi gani. Sasa nataka nikupe fursa umsikilize mwanetu ujulikana kama Bonai akizungumza kuhusiana na swala zima la yeye kumnyima Collabo. Yeye sio yeye tu, wasanii wa P Unit kiujumla. Hii hapa mbona kuna kusikia ni sauti ya Bonai akifanya mahojiano na moja kati ya mtandao fulani hapa 254. Tumsikilize mwamba. Sanino kwa msanii ambaye you are open minded. Ni ngumu sana unyime a talented group ama talented artist opportunity ya kufanya kazi na wewe. Nakumbuka actually naweza kuambia ukweli tulinyima Diamond Collabo. Kuna time Diamond alitugojea kwa lobby Dar es Salaam. Alitugojea kwa lobby for 4 hours. Tukiwa kwa hoteli penthouse, alitugojea kwa lobby for 4 hours. Alikuwa ataka kufanya Collabo na yena. Tukamnyima Collabo. Mbona alimnyima? Gabo alisema alikuwa Ameparara lips. But anyway, long story short, si kila mtu kwa Collabo. But actually ngoma, nakumbuka hiyo ngoma alikuwa ashaandika. Akamwambia kaka zangu, ningependa kufanya hii Collabo na nyinyi, na akaniambia chorus ya hiyo ngoma hapo hapo kwa lobby. Hiyo ngoma ni ile tampata wapi kama yule, hiyo ngoma hiyo ndio alikometuandika. Alikuwa ataka actually, alinisema ataka ikue unit featuring Diamond. But hapo hapo bado ndio nilimshika mkono nikamrudisha kwa Vani MTV, na hiyo ndio opportunity alipata. Tukaenda naye Lagos, akatuimbia chorus ya Kare. Na kwenda naye Lagos bado ndio alipata opportunity ya commit management ya Recross. Na hivyo, to cut a long story short, ameongea mambo mengi ambayo kidogo pia hayaendani, au sio bana? Wakati huo kuna watu ambao by the way wame criticize pia anachokisema huyu mwanetu ujulikana kama Bonai. Kwanza unajua Diamond Platinumz wakati anaachia hiyo ngoma, nitampata wapi ngoma kwani aliachika lini? Kipindi ambacho wanaenda kufanya tuzo za MTV kipindiko, of course Kare ilikuwa imeshaachika na Diamond ndio aliandamana na hawa washikaji sawa sawa kwenda kule Nigeria. Bonai anasema kwamba kuepo Nigeria huko ndio Diamond alipata fursa kutana na management ya Recross, eti ndio wakafanya Collabo. Wakati Collabo ya Recross na Diamond iliachika juzi kati, wakati Diamond amekuwa ambassador wa Belea. Wakati ashakuwa msanii mkubwa kinoma, ashafanya kazi na Nio, ashafanya kazi na kina Umario na wasanii wengi sana kutoka kule Marekani na sehemu zingine kama hizo hapo. Sasa hesabu na anachojaribu kutuambia Bonai kinatofautiana sana, sababu ngoma ambayo anasema kwamba alitaka kufanya Collabo ama Diamond alihitaji kushirikiana nao ilikuwa ni kazi ya Nitampata Wapi ambayo alishoot video kule South Africa na Godfather. Sasa kuna mahesabu fulani hivi ambayo Bonai anajaribu kutuambia ukweli, alafu ukweli unakuja unakataa. Kifupi, natamani maoni yako pia. Dondoka kwenye comment section, tuende sawa. Lakini pia, nataka nikusikilizishe ngoma ambayo Diamond alitaka kufanya Collabo na hawa washikaji, wakasema Ameparara lips, au sio bana? Anasema kwamba hiyo ni kauli ya Bonai. Bonai ndiye alitoa hiyo kauli. Unamnyimaje mtu sababu ya lips? Alafu kuna comment ambayo alikuwa anasema kama mwanaume kabisa unakaa unaangalia lips za mwanaume mwenzako, zikiparara unamnyima Collabo, zikipendezesha unataka nyimbo, unataka lips. Kudadadeki. Anyway, hii ndio ngoma ambayo unaambia kwamba Diamond alitaka kufanya Collabo na P Unit. P Unit wakamnyima Collabo, na kuuliza swali moja. P Unit wangeshirikisha kwenye hii ngoma, inge hit ama ingekuwa utopolo? Ipokee.